Teja amepotea pale, ameanza fei kwa Idi Seleman Ali Krosi. Oh, ndani ya kamba, bao moja matata mno. Ayub Ruben Ilianga, ile cross maridadi kutoka kwa Idi Seleman Ali. Dado naona kwenda kupongezana, mtoa assist na mfungaji bao. Jukwaa kuu, Abdul Karim Amin Popat na makofi yake kwa vijana. Tazama fei alipenyeza kwa Idi Seleman Ali. Alichofanya yeye ni kuweka cross dongo nzuri sana ya juu, ile ikaenda kwenye kamba, kwenye kichwa kile cha Ayub Ruben Lianga. Pasi ya urafiki mno, lakini pia cross ya upendo mno, na bao matata mno wakifunga Azam FC. Ayub Ruben Lianga, bao ni moja kwa Azam. Dodoma hawajapata kitu. Idi Seleman kaingiza ndani, ile imefika Ayub Ruben Lianga, nafasi fei! Salum Abdallah anaweka ndani ya kamba, bao la pili kwa Azam Football Club. Ilikuwa inaonekana tena Mohamed Hussein anakwenda kuokota nyavuni kwa mara ya pili, bao inakwenda kuwekwa ndani ya kamba na Faisal Salum Abdallah kwa Azam FC. Kazi kubwa ikianza kwa Idi Seleman Nado. Mpira kwenda kwa Ayub Ruben Lianga. Vijana wa Francis Baraza kazi wanayo. Oho! Boko lingine leo, Kipre Junior kaiweka tena fei. Fei na lango fei! Bao la tatu. Faisal Salum Abdallah. Kipre Junior aliokota embe kwenye mbuyu. Akasema hapana mwanangu, fei njoo. Jo tumegiane. Akampa pande lile akamaliza. Hiyo apotezama Mohamed Hussein na nahodha wake Agustino Samson Nsata. Akaenda akauza kibanda kwa Kipre Junior. Kipre akatoa pasi kwa Fei. Fei akaenda kumpasia nyavu. Miongoni mwa nafasi ambazo ukizipata basi unazitumia tu. Alipotea naye vile vile. Joram Nassan Mgeveke ya Tanzania Bara. Kipre Junior haya. Kipre huyo hapo tena. Kipre Junior! Ilikuwa namzunguzia Kipre Junior. Amenisikia na ameweka ndani ya kamba. Alikuwa kama ananisikia hivyo Kipre Junior. Nimeweka nukta na akatimiza ama akaendeleza kile ambacho nilikuwa nakizungumza hapa. Kipre Tiaguri anauweka mpira ndani ya kamba. Kipre Junior. Mchezaji ambaye anaongoza. Tazama kile ambacho kimefanywa. Hakuwa na mashaka aina yoyote, alimwangalia tu amekaa wapi mlinda mlango Mohamed Hussein. Mohamed ameokota mpira ndani ya lango. Nyavu zinatikisika tu hapa.